Tukisalia tu kwenye taarifa hiyo inayofungamana na maandamano, huku serikali ikichukua hatua kali, miongoni mwao ikiwa ni pamoja na kupelekwa kwa maafisa wa usalama katika ngome za upinzani ili kuzuia maandamano ya siku tatu yaliyoanza mapema leo. Baadhi ya wakazi miji tu tofauti mwenchene waliendeleza maandamano hayo, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Annette Barasa. Katika kaunti za Mombasa, Kisumu, Nakuru, Kisii na Migori, maafisa waliwatawanya waandamanaji waliojitokeza kushiriki maandamano hayo. Na katika kaunti ya Kakamega, baadhi ya wafuasi wa chama tawala cha UDA walijitokeza kupinga maandamano ya Azimio nchini. Mahelo, mwakilishi wa wadi ya Butali Chegulo. Naungana na wenzangu wa kusema kuwa Kakamega kaunti hatutaki maendeleo, hatutaki maandamano. Kakamega tunataka maendeleo. Na nataka nikumbushe watu wa Kakamega, mwaka 2018 wakati Raila Odinga alianza maandamano, baada ya handshake alienda peke yake na Kakamega hatukupata kitu hata moja. Ndio huyu tena amerudi na mzigo ya maandamano. Kwa hivyo Raila Odinga, tunakuomba tafadhali. Kila wakati wa kura unasema umeibiwa. Kila wakati unasema umeibiwa. Si wewe pia uibe siku moja uache kutusumbua na hii maandamano? Kakamega tunasema hatutaki nini? Maandamano. Hatutaki nini? Maandamano. Raila Odinga aache Ruto afanye nini? Kazi. Aache Ruto afanye nini? Kazi. Kama Alex Hamasi, former MCA na former kiongozi vijana hapa Kakamega. Jambo la kwanza nataka niambie Raila Odinga ya kwamba wakati wa Moi alitaka kupendua Moi. Wakati wa Kibaki akaleta handshake. Wakati wa Uhuru akaleta vitu ya BBI na kusema anataka kuingia serikali. Saa hii tena ndio yeye anatupigia kelele anataka kuingia kwa serikali ya Ruto. Sisi tunasema hivi. Raila, tumekupigia kura ukianguka, tumechoka na wewe. Tumechoka ni chochoka. Tumechoka. Tumechoka na Raila. Acha Ruto utafanya kazi yake, President Ruto utafanya kazi yake miaka yake 5. Akitaka maneno mengine akuja 2027 tutadili naye mundu kwa mundu. Kakamega taki maandamano, sawa sawa? Kakamega town iko clear, iko clean. Mtu akitaka kufanya maandamano apeleke kwa huko. Sisi hapa Kakamega taki maandamano hata kidogo. Sawa sawa? Waandamanaji wawili kaunti ya Migori wakijeruhiwa kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi, huku wengine wakitiwa mbaroni katika kaunti mbalimbali nchini. Wafanyabiashara nao wakifunga biashara zao kwa kuhofia mawimbi ya maandamano. Na katika kaunti zingine kama vile Uasingishu na Nyeri, wananchi waliendelea na shughuli zao kama kawaida. Annette Barasa nikiripotia mtazamo wa Dira.